A very good evening from wherever you are. This is Kifaru TV, a home of infotainment. Leo hii tunaongelea mambo ya walimu. Happy Teachers Day from wherever they are. They are doing great things. Kumbuka wanakuwa celebrated internationally. Mwalimu ni mtu wa maana. Mwalimu ndio atakufanya ukawa jinsi ulivyo. Awe mwalimu wa chekechea, mwalimu wa university, mwalimu wa primary, mwalimu wa secondary, na pia shule zingine za upili. Ikuwe hata group of schools, ikuwe shule tu ambayo inakaa hivi hivi. Hiyo ni mwalimu, unajua, they are recognized internationally. So, a happy International Teachers Day to our teachers. We are proud of you. They made us the way we are. Tunashukuru sana kwa wito. Hey, wanasemaga ni passion. So wherever they are, hey, buy that teacher a gift. Wangu tayari nishamnunulia za kwangu. Je, wewe, how have you celebrated your teachers? Share in the comment section. Hata iwe iweje alikuwa na kudiscipline, anakufanyia nini, huyo ni mwalimu wako. Ndio amekukuza na umekuwa jinsi ulivyo, au sio? Mambo itakuwa best na tazidi ku celebrate our teachers. Tumekuwa na nurses week May 5th to 12th. Tumekuwa tukiwa celebrate in a special way, tukiwa tunaambia mazawadi walimu. Pia tumetembea kwa mashule na tumefanya jinsi ipasavyo. Happy International Teachers Day. Lakini kitu moja ni CBC. Hey, walimu wa CBC wananona kidogo tu hivi. Unaona mwanafunzi ametoka na kuku jogoo, jogoo ya 15,000. Ati unapeleka wapi? Mwalimu amesema leo tuende na jogoo shule. Haya, ukienda masaa za lunch time, walimu wanararua kuku. Hey, CBC, when I grow up I want to be a teacher. Bado sijakuwa. Wanasemanga kukua next time. Mwingine ananiuliza, Kifaru, mbona unavalia sare kama hizi? Director, unaweza onesha jinsi nimevalia? Najua sasa tuko pande za Switzerland, baridi imekuwa mingi. Director, unaweza onesha, mvua ni mingi. Ukiona mvua ni mingi, mambo ni mengi. Switzerland kuna baridi, so lazima warm. Unavalia pale pool neck. Director hapo amevalia fur coat, ambapo anapata joto jingwi. Unajua pia mambo ya pneumonia, you have to take care of that. So till I see you again, this is Kifaru TV, a home of infotainment, medical drama, na pia mambo ya usanii tunasababisha. Remember, siku ya leo tumekuwa tukiuphold our teachers who are really benefiting us in very positive way. Itakuwa best na mambo itakuwa shwari, au sio? Make sure una subscribe, like, share and comment for our returning subscribers. Gift hampers zitakuwa zinakuja very soon. Itakuwa tunapatiana hapo gift hampers, majumpers za Kifaru TV na pia mambo wa kadha wa kadha. Super director, mwambia mfinye hiyo kidude ya subscribe na mambo itakuwa best. Switzerland kuko best. Unatembea sehemu kama hizi, unaona mambo inakuwaje, au sio? Bye bye.